Bwana Yesu apewe sifa. Habari yako msikilizaji wetu wa siku ya leo. Hapa ni Ezra TV. Leo tuko hapa kueneza injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa majina yangu naitwa mchungaji Michael Murugami wa Mwangi. Nimeokoka, Yesu Kristo ni Bwana. Natamani sana siku atakapofunuliwa mwana wa Mungu ili tumuraki mawinguni. Leo nataka kuongea ujumbe wenye kichwa nguvu iliyopo ndani ya njaa na kiu. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati tunapoongea kuhusu njaa ama na kiu, natafakari ni jambo moja wapo ambalo ni kitu mwanadamu yoyote hajawahi kupata ushindi. Mwanadamu amepata ushindi katika mambo mengi. Mwanadamu amepata ushindi katika vita mingi, katika mambo mengi. Ameweza kwenda hata kinyume cha force of gravity, kwa sababu yeye kama binadamu ana uwezo wa kuwa na hekima na maarifa mengi. Lakini kuna jambo moja ambayo ni dhahiri ya kwamba mwanadamu hajawahi weza kushindana nalo na akalishinda. Nao hii ni ile kitu inasema kiu ama njaa, either iwe ni asilia ama ile ya kiroho. Na leo tutakuwa tukiongea kuhusu hii nguvu iliyoko ndani ya njaa na kiu. Basi tuangalie maandiko katika kitabu cha Mathayo 6 na ule mstari wa 6. Haya maneno yalisemwa na Yesu Kristo, alikuwa akiongelesha mitume wakati alipoona kusanyiko na akiwa mlimani, na kawaketisha chini na akaongea. Na ule mstari wa 6, Yesu akiongea anasema, heri walio na njaa na kiu cha utakatifu, maana watasibishwa. Yaani Yesu anasema ni heri walio na kiu na wale wako na njaa. Ngumu sana binadamu katika hali ya asilia kuweza kupigana na kiu ama njaa. Ibu tafakari hivi. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Esau na Yakobo. Sasa maandiko inasema Yakobo siku moja akawa ametoka mawindoni. Alikuwa ni kijana hadari, kazi yake ilikuwa ni kwenda mawindoni, na mara kwa mara aliweza kupata mawindo alipoenda mawindoni. Lakini sasa maandiko inasema kuna wakati huu Esau ametoka mawindoni na hajapata chochote, na akawa njaa imemsukuma. Na alipokuja sasa maandiko inasema akamkuta ndugu yake, na ndugu yake alikuwa ameandaa chakula. Esau akamrai ndugu yake ampe chakula kidogo angarau akule. Lakini ndugu yake, maandiko inasema, akamwambia, ili nikupatie hili chakula changu itakuwa nipatie urithi wako ama right yako ya kuwa mzaliwa wa kwanza. Na wakati Esau anatafakari kwa haraka sana, akasema, itanifaidi nini? Itanifaidi nini mimi kuwa na ule urithi wa kwanza nikiwa nimekufa? Akakubali kwa sababu njaa ilikuwa imemsukuma. Ndugu yangu, dada yangu, watu wengi saa zingine huwa wanaongea kuhusu Yakobo, kuhusu Esau kana kwamba alikuwa ni mtu ambaye ameshindwa sana. Utasikia mara nyingi hata wahubiri tukihubiri tunasema usiuse urithi wako kama Esau. Lakini ningetaka kukufahamisha kwamba iwapo ni sisi wengine wetu tungekuwa tumepata nafasi kama hii ambayo Esau alikuwa ndani yake, hii ya kwamba amekuwa hana chochote cha kukula, amekuwa porini kwa muda mrefu, na sasa amerudi na hana chochote, na kile ambacho kinahitajika ni kutamka kwamba chukua urithi wangu wa kwanza na mimi unipatie chakula, wengine wetu tungepatiana hata mafasi akiwa kwa mwili, kwa sababu hakuna vile angefanya kuili kupigana na ile hali ambayo alikuwa anaendea. Alikuwa anaendea hali ngumu ambapo
kiu ama njaa ilikuwa imemwandama. Na kwa hivyo ndugu yetu Esau hakuwa na jambo lingine, akakubali kupatiana urithi wake. Wakati ambapo tunayo njaa ya kiroho ama njaa ya kawaida, kuna mambo ambayo huwa yanatusonga na hakuna kile tunaweza kufanya. Esau alikuwa amesongwa na njaa ya kawaida na hakuweza kujistiri. Akasema wacha nipatiane urithi wangu ili niweze kuishi. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati Kristo anasema heri ni walio na njaa na kiu ya utakatifu, wapendwa, wakati tuna njaa ama shauku kwa Mungu wetu, huu ni msukumo ambao wengine hatuna lingine tunaweza kufanya, ya kwamba kwa sababu tuna huu msukumo inatubidi tupatiane rights zetu ili tukubarike katika Mungu. Esau alipatiana ile haki yake ya kuwa mzaliwa wa kwanza. Wale walio na kiu na Mungu, kuna mambo ambayo hatuangalii sana kwa sababu si ya muhimu na inabidi tuyapoteze ili kwamba tuwe waokofu, ili kwamba tufuate injili, ili kwamba tumfuate huyu Kristo. Inatubidi saa zingine twende hasara kwa sababu kuna kiu na njaa ndani ya huyu Mungu ambao tunamfuata. Tuna kiu na yeye, tunamuonea shauku, tunamtaka. Hatuwezi tukalinganisha vitu zingine. Tunakubali kutupa zingine ili yeye tuweze kumfuata. Tunakubali zile vitu zinakaa kama ni haki zetu ili tuweze kufuata huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya kiu na njaa ama shauku ya tulio nayo katika Mungu hutufanya sisi wakati mwingine tukae kama tuna upumbafu, kwa sababu kuna haki zetu ambazo tutaziachilia ili tumfuate Mungu. Wakristo saa zingine watu wanaweza kufikiri tuna kaujinga, kwa sababu kuna mambo mengi tunajua hii ni haki yetu, lakini kwa sababu tunampenda Mungu tunakubali wacha hii iende, lakini Mungu abaki kuwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kitu kingine njaa hufanya, ukisoma katika kitabu cha Waamuzi, Waamuzi ni jaji 7 na ule mstari wa 4 kuanzia 4 kuendelea hapo 5, utapata Gideoni anataka kwenda vitani. Na anataka kwenda vitani na watu wengi. Walikuwa kama 32,000. Na anataka kwenda nao ili wakapigane na maadui zao. Na wakati wanataka kwenda, Mungu anawaambia hapana, hao watu ni wengi. Itabidi urudishe wengine. Na kwa hivyo Mungu akamwambia kwa makusudi, sema kwamba yule mtu ambaye anauoga arudi. Sasa Biblia inasema watu 22,000 wakarudi. Kwa hivyo wakabakia takriban watu 10,000. Na wale watu 10,000 walipobaki, sasa maandiko inasema bado Mungu akasema wale watu ni wengi. Na Mungu akaja na njia. Akaambia Gideoni, teremshe hao watu mpaka kule mtoni. Ili sasa mimi nikuje na formula ya kutoa wengine ili ubaki na wale watu nitaka uende nao vitani. Walipoenda kule mtoni, Mungu akaweka kiu ndani ya wale askari. Wale walikuwa na Gideoni wote 10,000. Na wakakimbia pale kukunywa maji. Na basi walipoenda pale, kuna wale 7,000. Wale 7,000 waliinama kukunywa maji ama kuramba maji kama mbwa. Walikaa chini, wakasahau na silaha zao, wakainama ili kukunywa maji. Lakini kuna wale 3,000 peke yake ambao walichota maji na mkono wakakunywa. Basi wale waliinama ni kwa sababu kiu ilikuwa imewazidi. Wote walikuwa na kiu, lakini kiu ikawazidi. Walipozidiwa hawakuwa na kukumbuka kwamba wako vitani. Hawakuyatunza silaha zao wakiwa wameinama. Kwa hivyo walikimbia pale na kunywa maji pasipo kujiangalia. Na kwa hivyo wakawa disqualified kwenda vitani. Ninachosema ni kwamba nionyeshe shujaa hodari
ambaye ama nionyeshe mtu ambaye ameshindana na kiu na njaa, nitakuonyesha mtu shupafu, nitakuonyesha mtu shujaa. Hawa watu walikuwa mashujaa, lakini wakati kiu ilikuja kwa maisha yao ama katika hali yao, wakashindwa kufumilia, wakashindwa, walikuwa vitani, wakainama pale kunywa maji, wakawa disqualified kwa sababu ya kiu na njaa. Wakati tuna kiu, wakati tuna ari, wakati tunamtamani Mungu wetu, kuna mambo ambayo sisi yanatutoka, ile hali yetu ya ushujaa, ile ukwasi wetu, ile uhodari wetu inatuishia, tunabakia kumwachia Mungu ili aweze kufanya kazi yake. Gideon akaambiwa, nitakuachia wale watu wataenda vitani, nitawaweka hawa kiu watakimbia, lakini nitakuachia wale 3,000 ili mimi Mungu nitakapo pata hii ushindi, hawa watu wajue ya kwamba ni mimi Mungu nimeifanya hivi. Ndugu msikizaji, dada msikizaji, walio na kiu na njaa ya Kristo, saa zingine tunasongwa na ule uhodari wetu inatuia tuweke chini, kwa sababu tumesukumwa sana na kumpenda Kristo. Kuna msukumo ambao huwa unatusukuma, ambao si wa kujifanya. Labda wewe ulikuwa unapigana sana, labda wewe ni mtu hodari sana, labda wewe una masomo sana, lakini unapomtamani huyu Kristo, unapokuja kwa huyu Mungu tunayemtumainia, masomo yako kwanza itabidi uweke kando ili uweze kumfuata Kristo vizuri. Ule uhodari wako, ile uwezo wako, saa zingine inabidi uweke kando. Maana una kiu na njaa katika Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Njaa ni nini nyingine hufanya? Njaa haijui mtu nadhifu, haijui mtu ambaye ni noble or poor. Wakati mtu ameexposiwa kwa njaa, hata kumbuka ile ugwana wake. Tuna huyu katika kitabu cha Ruka 16. Kuna hadithi ambayo tunapatiwa pale ya mtu ambaye alikuwa tajiri na maskini, alikuwa anaitwa Lazaro. Sasa huyu Lazaro alikuwa anakula makapa, mabaki ya chakula chenye huyu tajiri alikuwa anakula. Na saa zingine pia anakimbia pale, zile zimemwagika, mbwa wanakula, anang'ang'ana kukula pale pamoja na mbwa. Lakini sasa tunaletewa taswira kwamba hawa watu wako katika sehemu tofauti. Mmoja ako upande wa kustarehe binguni na mwingine ako jehanamu. Sasa kule jehanamu, juu ya joto na moto, tajiri ashapata kiu. Sasa yule mtu ambaye alikuwa na kiburi, sasa kiu linapompata, maandiko inasema anamwendea Mungu, anamwambia, ninaomba tafadhali Lazaro atumbukize tu kidole chake kwa maji animwagilie. Yani zile vidole zilikuwa zinashindana na mbwa, zile vidole ambazo zilikuwa zinafanya kazi mbaya mbaya za kuraba vidonda na nini na nini. Sasa huyu tajiri amekuwa so much humbled ya kwamba angeatamani hizo vidole simumwagie maji. Wakati tunayo kiu ya Mungu, inatufanya tuwe humbled. Inatufanya tusahau na ule unadhifu wetu. Inafanya tusahau na ule ukubwa wetu. Kuna mtu mmoja anaitwa Daudi, katika kitabu cha Samueli wa pili mstari wa 6 kuanzia 14. Sasa Daudi aliona shauku sana kwamba sanduku la agano la Mungu irudi Yerusalemu, mji wa Daudi. Na akawa na mpango ya kwamba atalilete sanduku la Mungu
litoke kwa Obedi lirudi kwake. Sasa akafanya maandalizi. Kuna Daudi watu ambao huongea juu yake, wanasema Daudi mwenye aliiba mpaka nguo zikaanguka. Huyu Daudi yupo lakini hayupo katika maandiko. Daudi wa maandiko, sasa ndio huyo tunasoma. Biblia inasema alipoona sanduku la Bwana limeingia nyuani, akaliraki akimsifu Mungu akiimba. Na hapo nyuma inasema Daudi alikuwa amefaa efodi. Efodi ni nguo ya maombi, ilikuwa ni nguo imetengenezwa ya kwenda maombi. Kwa hivyo Daudi alikuwa ametoa zile nguo za kifalme, alikuwa na nguo nzuri ya katani, akatoa akabaki na ile efodi ili kwamba amuraki Mungu, maana aliona shauku sanduku litakaporudi, alitamani sana siku ambapo litarudi. Lakini liliporudi hakutaka kuliraki kama mfalme, hakutengeneza gwaride ili kuraki sanduku la agano. Yeye aliamua, nitatoa mafazi yangu ya kifalme, nitaliendea sanduku, nitairaki sanduku nikiwa kama mtu wa kawaida. Ukisoma pale 16 inasema bibi yake Mikali alipomuona Daudi vile alivyocheza mbele ya Mungu, alivyomwibia Mungu akirukaruka kama mtu wa kawaida, akawa na dhihaka moyoni mwake. Bwana Yesu asifiwe. Aliona dhihaka ni kwa sababu yeye hakuwa na kiu na sanduku la Mungu kama Daudi. Daudi aliweka ile unadhifu wake ili aweze kumsifu Mungu, ili aweze kumuimbia Mungu. Kile ninachosema ni kwamba wale ambao wana kiu na njaa ya Mungu, kuna wakati inabidi tuweke ule utaratibu wetu, ile watu wanavyotujua sisi ni watu waelekefu, wenye nadhifu, wenye mipango, ili tuweze kumuimbia ama kumtukuza Mungu wetu. Daudi akasema nitaweka chini, nitairaki sanduku si kama mfalme. Maandiko inasema alichezea Bwana kama mtu wa kawaida. Hapo ndipo dhihaka inakuja. Wengine wanasema alicheza nguo zikaanguka. Hamna lile. Lililopo ni kwamba alichezea Mungu kama mtu wa kawaida. Akaweka ufalme chini kwa sababu alikuwa na shauku, alikuwa na kiu, alikuwa na njaa. Sanduku la agano litarudi lini Yerusalemu? Litaingia siku gani Yerusalemu? Sasa wakati aliliona, hakuweza kujisuia, akamwimbia na kumchezea Mungu kama mtu wa kawaida. Nataka kukuongelesha msikizaji mwenzangu na dada yangu, nikwambie kuna Mungu tunayemjua, kuna Mungu tunayemfahamu, na saa zingine tunamtamani sana katika maisha yetu, na tunapoona kiu, tunapoona shauku kwake, inatubidi tuweke kila kitu chini, inatubidi tuweke ukubwa wetu chini ili tuweze kumpatia ibada. Bwana Yesu apewe sifa. Nimewaona wazee wenye tajriba wamebarikiwa, wako na hali katika jamii. Lakini wanapoenda mbele za Mungu, wanapoenda madhabahuni, wanapoingia kanisani, wanajisahau. Wanamwibia Bwana, wanamuinulia Mungu mikono, wanampigia Mungu magoti, wanamlilia Bwana. Na saa zingine wala ambao hawajui Mungu, inakuwa ni dhihaka sana. Lakini kile ninasema ni kwamba ni njaa na kiu ambayo Mungu huweka ndani ya hawa watu. Kuna nguvu katika kiu na njaa kwa Kristo. Kuna kiu, kuna njaa ambayo sisi wa Kristo huwa tunapata, inatuzidi na hakuna kitu tunaweza kufanya ila kuweka kila kitu chini tuweza kumshujudu Mungu. Kuna wamama utapata siku ya Jumapili wanaacha kila kitu. Wanaamka hata mapema kuliko siku ambazo wanaenda kazini. Wanajitayarisha kwenda mapema kanisani, na pale nyumbani za zingine tunawaona wabaya. Tunanugunika. Hatuwaelewi. Leo nimekuja kufafanulia ni kwa nini hawa mama
wanaamka mapema siku ya Jumapili. Ni kwa nini hawa wazee wanaamka mapema siku ya Jumapili? Si kwamba wao wana kaujinga fulani, ni kwa sababu kuna msukumo ambao hawezi wakapigana na wao, ambao unaitwa kiu na njaa ndani ya Kristo. Hakuna vile utafanya upigana na hii kiu, maana ni uwezo mkubwa uliowekwa ambao hauwezi kupigana naye. Mwanadamu anaweza kupigana mambo mengine, lakini kunapo kiu na njaa hakuna kitu utakifanya, itakubidi tu ukubali. Hawa watu wana kiu na njaa ya Mwenyezi Mungu, ambapo inawafanya wafanye vitu tofauti. Mzee mzima anaenda na watoto wake, wanarukaruka, wanamwimbia Mungu, wanapiga magoti. Katika hali ya kawaida, hili ni jambo la dhihaka. Hili si jambo la kupendeza. Hili si jambo litaonekana vizuri. Lakini nataka leo kuwatetea. Hawa wazee sio kichaa. Hawa wazee kichwa yao ni mzuri. Ni njaa na kiu ndani ya Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Njaa. Kuna wakati wana wa Israeli walipotoka Misri, katika kitabu cha Kutoka, Exodus 16, utapata walipata kuwa na kiu na njaa pale nyikani. Na walipopata ile kiu na njaa, iliwasumbua kiasi kwamba walianza kukumbuka kule walikuwa Misri. Ijapo walikuwa wameahidiwa mambo makubwa sana, walikuwa wameahidiwa nchi yenye iko na maziwa, yenye iko na asali, na nchi nzuri sana. Lakini sikiza, wanaambia Musa, heri haunge atutoa kule tulikuwa. Waliweza kushindana na maadui. Waliweza kupiga wale watu walikutana nao katika njiani huko wakiwashinda na kumiliki. Lakini wakati njaa ilipokuja, wakati kiu iliwaingia, walikumbuka Misri. Maana hawangeweza kupigana na hii nguvu iliyoko ndani ya njaa na kiu. Sisi tunaomuonea Mungu wetu shauku. Sisi tunamtamani Mungu wetu. Wakati mambo mengi yametuzingira, wakati vita imekuwa kali, huwa inatukumbusha Mungu aliyetusaidia jana. Maana hao walikumbuka Mungu aliyekuwa akiwapa mikate wakiwa kule Misri. Sasa njaa huwa inakukumbusha vitu ambazo haungekumbuka. Njaa itafanya ukiwa town, ukiwa mjini, unakumbuka ugali ya mama yako ikiwa jikoni kwa sababu uko na njaa. Njaa inakukumbusha mahali ulikuwa umetoka. Njaa inakukumbusha jana. Lakini kile ninasema ni kwamba hii ni nguvu ambayo hutaweza kupigana naye. Sisi tulio na ari, sisi tulio na kiu ya Mungu, tunajua huyu Mungu mahali alikuwa ametutoa jana. Hatuwezi tukakoza kwenda mbele kwa sababu tunamuelewa ni Mungu. Yeye alikuwa naye jana, atakuwa nasi na atakuwa nasi kesho. Tulikuwa tumemuona akitusimbisha. Hawa wana wa Israeli walipoona njaa, walikumbuka Mungu alikuwa amewapatia chakula hata katika hali mbaya ya utatanifu wakati walikuwa na Firauni. Mbeleni hawakuwa nakumbuka Firauni. Walikuwa wamepita na wanafurahia. Lakini wakati njaa ilikuja, iliwaza kuwarudisha mawazo yao nyuma. Naongea kuhusu nguvu ya njaa. Ndugu yangu, nionyeshe mtu ameshinda njaa, nitakuonyesha mtu mshupavu. Nionyeshe mtu ambaye ameshinda njaa, nitakuonyesha mtu hadari. Kuna nguvu katika njaa na kiu ambayo hakuna mtu anaweza kupigana naye.
Sasa Kristo kule mlimani anasema ni heri walio na njaa maana watasimbishwa. Leo naongea kuhusu kwamba wewe Mungu ataweka njaa fulani katika maisha yako ili uweze kumfuata, na hakuna kitu itakuzuia wewe kwenda mbele maana unaye shauku katika Kristo. Hii shauku, hii kutamani Kristo, hii kumtaka Mungu, hii kumuonea shauku, hii kumtamani, hii kuona kiu kwa Mungu, hii kuona njaa kwa sababu ya Mungu, itakufanya wewe uwe na nguvu ya kwenda siku mingi. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko katika kitabu cha Second Kings, Wafalme saba, kuna wale watu wa ukoma ambao maandiko inasema kulikuwa na njaa. Na wakati kulikuwa na njaa, ikawa njaa imewasukuma sana, wao walikuwa wametupwa kule nje ya lango. Hawakuwa na uwezo wa kurudi kwao ama kwenda mbele. Lakini wakati njaa iliwazidi, waliamua. Wakasema tukikaa hapa tutakufa. Wacha tujipatiane kwa jeshi la Washami. Wakituua tutakufa tu. Wakituhifadhi watupatie chakula tutaishi. Kwa sababu ya nguvu ya njaa na kiu, hao watu walifanya uamuzi ambao ni mgumu sana, hawangeufanya katika hali ya kawaida. Njaa na kiu ndani ya Mungu wetu inatufanya tufanye maamuzi ya imani ambayo hatungeifanya kama hatuna njaa ndani ya huyu Kristo. Heri walio na njaa maana watasimbishwa. Hao watu wakaamua tutaenda, na basi wakahifadhi mioyo yao kwa sababu njaa iliwasukuma. Hii nguvu ya njaa na kiu iliwasukuma, wakaona lazima twende. Dada ndugu yangu msikizaji, tunapokuwa na kiu na njaa ndani ya Mungu wetu, tunapomuonea Mungu wetu shauku, tunapokuwa na kiu na yeye, kuna maamuzi tutafanya ambapo hatungeweza kufanya kama hatumpendi Mungu. Kama hatuna shauku na Mungu, hatungefanya hiyo maamuzi. Hawa watu walifanya kuriski. Kama unataka faith, imani ambayo ina risk, lazima uwe unampenda Mungu kwa kweli. Lazima uwe unampenda Mungu kwa roho. Lazima uwe na kiu kwa juu ya huyu Mungu ili uweze kufanya maamuzi mengine. Bure bure hautafanya. Bure bure utakaa kama watu wengine. Lakini wewe utofauti ni kwamba juu kuna kiu na njaa ya Kristo, kuna maamuzi. Imani yako itainuka kwa sababu ya hii njaa ya Kristo. Utafanya maamuzi ambayo kwa njia kwa jinsi ya kawaida haungeifanya. Kuna nguvu ndani ya njaa na kiu ndani ya Kristo. Mtu aliye na kiu na njaa hana nafasi ya kuchagua. Katika kitabu cha Proverb 27:7 inasema mtu ambaye ameshiba ama moyo ambao umeshiba hukinai hata senga la hasari, lakini mtu aliye na njaa hata mboga shubiri huwa ni tamu. Mtu mwenye ako ameshiba, hata senga la hasari huwa analikinai. Halitaki, halipendi, kwa sababu yeye ameshiba. Lakini mtu mwenye njaa, yeye hachagui. Bwana Yesu asifiwe. Wale tuna kiu na njaa ya Kristo ama ndani ya Mungu, hatuchagui vile tunataka kuishi. Hatukai vile tunapenda, lakini tunaishi vile Mungu anapenda. Hatuna jinsi ya kuchagua. Lazima tukae kama vile Mungu anatuagiza. Kwa sababu tumesukumwa na kumpenda Mungu. Kumbuka,
Kuna tofauti ya kumpenda, kumuonea huyu Mungu shauku juu tunampenda, kumtamani huyu Mungu kwa sababu tunampenda na kumuogopa. Hatuishi kwa Mungu kwa sababu tunamuogopa. Tunaishi kwa Mungu kwa sababu tunampenda. Na kwa sababu ya kumpenda tunamheshimu. Na kwa sababu tunamheshimu basi hatuchagui kile vile tunataka kuishi, tunaishi vile anataka tuishi. Na juu tuko na kiu na njaa yake inatusukuma tufanye vile anataka. Siku moja wana wa Israeli wakitoka Misri, ule usiku wa kutoka, Mungu akaongea na Musa. Akamwambia hawa watu wachinje mwana kondoo, na pia akawapa maagizo ya vile watakula. Hawatakula vile watapenda, lakini ilibidi wakule vile Mungu alitaka. Akawaweka njaa na akawaambia mkule huu kondoo. Na maagizo moja wapo ni kwamba mkule hata matumbo. Hakuambia wasikule steaks, alijua hizo watakula. Hawakuhitaji kuambiwa. Lakini Mungu alitaka wao wakule zile vitu ambazo hata katika hali ya kawaida hawangi akula, maana walikuwa na haraka. Na kwa sababu walikuwa wamechoka pale kukaa na Firauni, walikuwa wameteswa pale Misri sana, hawakuwa na uchaguzi. Ilibidi wafanye vile Mungu aliwaambia. Ilibidi watoke. Ilibidi wakule ile kondoo vile waliambiwa. Hawakuwa na nafasi ya kujiamulia kwa sababu Mungu aliweka kiu na njaa ndani yao. Walitamani sana tutatoka lini. Kile ninasema msikizaji ni kwamba unapokuwa na kiu na njaa ndani ya Mungu, hauna choices. Hautakaa vile unataka. Utakaa kulingana na maagizo na maandiko na vile Biblia inasema na kile maandiko inatufundisha. Hivyo ndivyo utakaa kwa sababu una shauku kwa Mungu, unamtamani Mungu, unampenda Mungu. Kuna njaa kwa kutaka kumjua Mungu zaidi, kuna njaa ili umfuate Mungu. Itabidi ukae vile Mungu anataka. Bwana Yesu apewe sifa. Wale ambao wana kiu na njaa, sasa maandiko inasema wengine wetu kwa sababu ya vile tumepigana na tunahinja na tumemfuata Mungu na kumpenda, wengine wenu mtafanywa nguzo katika nyumba ya Mungu. Wengine wenu mtafanywa kung'aa kama jua la asubuhi. Bwana Yesu apewe sifa. Kile ninakunenea leo, kile ninakusawishi siku ya leo ni kwamba muwe na kiu na njaa ya huyu Mungu na utakatifu wake. Na hii njaa itakusukuma kufanya kile Mungu anataka. Ebu fikiria, tukiwa na watu ambao wengi wa Kristo, kama vile tunasema sisi zote ni wa Kristo, tuwe na njaa na kiu ya huyu Mungu, tutaishi dunia nzuri namna gani? Kama jirani yako atakuwa na njaa ya kiu na njaa ya Mungu, kama kwako nyumbani kutakuwa na njaa na kiu ya Mungu, kama uko hospitalini madaktari watakuwa na kiu na njaa ya Mungu, kama kule makotini kutakuwa na kiu ya njaa na Mungu, kama serikalini kutakuwa na kiu na njaa ya Mungu, watu wataishi namna gani? Maana kila kitu kitafanyika vile Mungu anavyotaka. Bwana Yesu apewe sifa. Weni na kiu na njaa ya Mungu. Hiyo kiu na njaa itakusukuma. Itafanya uweke kiburi chini. Utaweza kumwabudu Mungu vizuri. Hautaona nguvu zako. Hautachagua. Unajua siku ambazo tuko kanisani, mtu anaenda mahali anaambiwa kile anataka kusikia. Sio kile unapaswa kusikia. Lakini
Kama una kiu ya njaa na Mungu, haujari unaenda kukutana na Mungu kanisani akwambie nini. Juu wewe utaenda kumsikiza Mungu akwambie kile unapaswa kusikia, sio kile unataka kusikia. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka ni kuambie ili Mungu asidishe njaa na kiu katika maisha yako. Nayo hiyo kiu na njaa ikusukume kutenda wema wa Mungu. Kuna watu hawakuelewi kwa nini unafanya yale unafanya kanisani kwa huduma. Lakini mimi naamini unafanya haya kwa sababu kuna msukumo mkubwa ambao upo. Na kama haupo waja. Kuna revival kubwa labda Mungu analete ili tuwe na kiu na njaa yake Mwenyezi Mungu. Tuombe. Baba wetu wa mbinguni, twakushukuru arasili ya leo. Naomba kwamba umpatie msikizaji wangu neema na rehema zako, umfidishie kiu na njaa yako na uteua wako. Mungu ukifanya hivi, sifa na utukufu na inikurudie. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amina.